If you are a father, be a responsible father. Give time to your family. If you are a mother, be a responsible mother. Be a responsible wife. Chukua majukumu ya muke. Sio kila wakati ati ni kuomba na kufunga. Your husband akikutafuta unamwambia bado tuko kwa fasting. Paka apostle waseme tufungue. Wewe! Wache kuniletea shida. Tini apostle anasema tukae kwa fasting. Usiniguze utaninajisi. Mtumishi amesema. Hey! Hura baba baba baba.